Yebwana wewe watu wangu wa nguvu kama kae kama kawaida. Hii ni Kaka JTV, channel ambayo kwa kweli inafanya loyalty test nchini Kenya. Na pale pale kama bado hujaweza kusubscribe kwenye channel hii, na kwa mabana uweze kufika pale na uweze kufanya kweli. So leo ningependa kuingia katika ngaiza KU street fulani ambayo inakwenda kwa jina KM, ili tuweze kusafisha mtaa na tuweze kujua kama kweli watu wanapendana huku nje ama wanachochana kudanganyana. Kuna wale ambao kwa kweli wanapendana ama kuna wale kwa kweli ambao wanadanganyana. So leo kuna couple fulani naitazama pale kwa mbali tu. Ningependa kufika pale ni wakute na pale pale tuweze kujua kwa kweli wanapendana ama inakuwaje. So fuata mimi mazee mtu wangu cameraman, twende na sisi ili tuweze kujua kama kwa kweli wataweza kubali. Na wakikataa mazee, kama last time mazee nimeweza kunyongwa nikapigwa, lakini nimerejea tena baada ya wiki moja, tuweze kujua inakuwaje katika upande wao, sio? Twende kazi mtu wangu. Hey, mambo vipi? Kumkaje? Niko poa. Vipi kaka? Kwani kuna nini leo? Mimi naitwa kaka. Mimi ni nafanya kazi mbili tatu kwenye mtaa hivi, kujuliana watu hali na pale pale kujua kwa kweli mambo kama haya yanakwendaje. Oh, fresh basi. Sijui kama mnaweza mind mazee tuangalie kwenye kamera pale tuweze kupiga kitu ambacho kinaitwa loyalty test. Mnakijua? Yaani eti nianze ku hayo tuweze kwa fresh bana. Haita kuwa fresh bana. Kwa nini? Napendana. Nampenda sana. Yeah. Sisi kapiga kitu kama hiyo. So utaki jameni? Ah, sitaki. Mimi nataka. Kwani kuna kitu unataka kunificha? Hai babe, kwani uniamini? Hapana, tufanye ndio. Kama amekubali bro, unajua. Kama unamshukushuka ama unajishukushuku. Kama unajishuku sema mapema kabisa kabla mambo yaharibike jameni. Huwezi ukashuku mtu na kana yeye. Na kushuku kweli? Mimi sijui. Mbona unataka tupige kitu kama unishuku? Just let's do it. Tufanye. So ni kunijaribu? Okay, haina shida basi. Uko sawa? Yeah. Kuna kitu nilisahau kuwauliza. Mmedate kwa muda upi labda? Okay, like tumemaliza kitu kama saini 3 years. Yeah. Miaka 3 jameni? Ah, kweli? Yeah, of course. Tunaishi pamoja? Tunaishi pamoja. So kwa hii miaka 3 labda kuna yule ambaye ameshika mwingine akichiti vitu kama hivyo, ama nyinyi ni 100% kwamba mna trustiana kwa mpigo tena sana? Tujai hapa ni kitu kama hata nashinda tunajaribu nini hapa? Yeah, by the way, jai hapa. Jai mshika? Unyai mshika? Ah, sijawahi. Umeshika simu yake? Yeah, nashikanga simu yake sometimes. Yake unashikanga? Yeah, by the way, kwanza mimi ndo nashinda naye. Sawa sawa, nasikia kwamba hii kitu inatupigia kelele hapa, sijui tusonge wapi. Ndio tusikie nani ende anasema ukweli ama nani ndiye asemi ukweli jameni, au sio? Tusonge hapa kabisa kabisa tusikie, tujue kama wewe ndo ukweli ama nani ndo msema kweli hapa. So bro. Yeah. Easy game hii. Hii ni kutaka kujua kama mtaa uko sawa. Kuna watu wanapendana huku nje ama inakuaje. Lakini mimi najiamini. So niko sure si mcheat. So hata niko sure nikimpea simu. Haiwezi. Haiwezi kushika kabisa. Haiwezi. Uko sawa? Ya, mimi niko fresh hata naweza mpia simu yangu size. Afungue ndani kabisa kabisa. So juu hii ni kitu ambacho naomba kwamba inachukua kitu kama 60 seconds hivi. Mbadilishane simu, alafu tuangalie mbili tatu tuone kama kwa kweli mna trustiana ama inakuwaje, au sio? Oh, sawa, no problem. In case umpata na kuchiti utafanya nini? Sidhani kitu kayo inaweza happen. No. Kaka, ukipata kuna jamaa ananyemelea pale itakuwaje? Sasa unajaza sema bana, aje hiyo time ikifika ndio. Atajua. Kutajulikana, lakini sidhani kana ni cheat. Sitaki happen when it happened next time. Last time. Sitaki happen when it happened last time. Sasa naomba tu nisimame hapa katikati in case kanuke. Lakini ani cheat. Kakinuka? Kakinuka ni kuwe ready kufanya mambo yake. Akaizi nuka juice mcheat, yani haizi nipata yani. Kwa lolote lile yani. Uko sure kabisa kwamba? Niko sure. Acha chukue tu simu yangu. Mpe. Sisi niweke password. Mweka password kabisa pale tuingie ndani, uongeze light kabisa mwanangu ze. Alafu nikuonyeshe namna ambavyo usitetemeke, maona nitetemeka. Mimi sijatetemeka. Usitetemeke mwanangu. Acha kunieka maneno kwa mdomo bana. Nayo mpe yake. Sawa sawa. Haya, sasa hii ni yake, sio? Nataka tuanzie hapa kwa calls. Tuangalie kama kuna bazenga fulani ambaye anapiga simu. All right. Kuna jamaa hapa huwa anapenda kupiga simu sana, anaitwa Chalo. Unamjua?
Hello. Ananiambianga ni best yake mwenye siji. Lakini najua ni best yetu. Juu sometimes pia PC huongea na yeye. So sidhani kama inaweza kuwa kitu kama hiyo. Ni best yako? Yeah. Aha. Kuna mwenye hapa anapiganga simu na namba ambazo hazijasefiwa. Kuna mwenye anaitwa KKU get C, kuna mwenye anaitwa Kahawa get A. Mbona usema watu na majina zao? Na usevingi na majina zao. Haya. Kaka, usitetemeke jameni. Tuanze na yake ama na yako? Naanza na yangu juu haina shida. Na yako? Ya. Yeah. Sawa, sawa, sawa. Unajiamini kweli kweli. Napenda hivyo. Ehe. Umemsave aje? Yeye. Umemsave sweetie. Sweetie? Eh. Hapa kuna mapenzi, kuna mapenzi, kuna mapenzi jameni. Oi. Hey, hey, hapa naona kuna masweetie mingi jameni. Kuna sweetie Kenping, kuna sweetie PM 12, kuna sweetie Pierre, kuna sweetie Naiba. Hadi Naiba unamuita sweetie drunk. Sweetie ni mmoja tu kwa hiyo simu. Kuna mwenye ni save tu sweetie hivyo. Ah, hebu tufilie. Hebu wewe ukiangalia tu hesabu tu. 1, 1, 2, what? 3, 4, 5, 6, 7. Sijaona on sweetie yako. Oh. Na namba yako imeisha ngapi? Usitetemeke, usitetemeke. Mbona nataka kukoli ndio uone amekusave aje? No. Mhm. Emergency nini? Usitetemeke, usitetemeke. Bro, jitetee mapema kabla mama kanuke. Oh, sidhani. Unajua okay, vitu zingine kama nikasave mtu hivyo. Maybe unajua kuna watu wa save for same mtu akwambia ni save sweetie pin, lakini nimemsave special tu sweetie yake kwa special. Hebu type hapa uone kama inakuja. Maana yake mimi nimejaribu sioni. Yaani nataka kuona vile nimemsave yeye. Eh. Ah, haina shida, utamwona tu saa hii. Ah, si ndio hapa. Sweetie. Ai. Amekusaja kusave kabisa ama namba yake ameshika kwa akili. Yeah, sijui lakini I know maybe amenisave. Unaonanga unaonanga status zake? Yeah, naonanga status zake. Juzi kulikuwa na siku ya vijana wa kiume ambao wamepostiwa hivi. Uliona ni wangapi wamempost ama ukupitia? Okay, nilipitia lakini hakuwa amepost kitu yote. Je, ni musician sawa kwanga amepost vitu. Okay. Yeah. Sawa, tutoke tu kwa direct calls pale, labda amejitetea kwamba kuna save for save. Hebu tupeleke WhatsApp pale. WhatsApp. Kabla tupeleke kwa messages za kawaida. Yes, siku hizi kuna watoto wa kike wamekuja nyumbani toka high school pale. Hao tunawatambua lakini unajua mimi ni shawa, sasa unajua kiwa na bibi vitu zingine wajiheshimu yani. Yeah. Unafanya kazi gani? Mimi ni video vixen. Wewe ni vixen? Kaka una manage vipi kuishi na vixen kwa nyumba wewe nawe? Mimi ni msanii, unajua hizi vitu zinaendana tu yani. Zina rhyme. Eh? Alafu pia nampenda unajua apart from kwa vipi. Ukipata na kuchiti kwa mara ya pili ninakuuliza utafanya nini? Akini cheat? Eh. Ai, sisi nikajua kitu ndafanya, hiyo time itafika tu itaamua tu. Na ukipata huyo kijana na kuchiti utafanyaje? Mimi na siwezi aka hiyo sense kwa sababu najua hizi ni cheat. Okay. Yeah. Ah, tumeingia kwa messages. It is about to go down. Aya, kuna mtu anaitwa Yvonne, unamjua? Yeah, Yvonne namjua. Ni nani? Yvonne ni video vixen. So mnafanya mambo mbili tatu pia. Aya. Ninajaribu kutafuta. Kuna my first lady. Huyo ni nani? That's my mom. Huyo ni wewe? My mom. Your mom? Kati. Una save mamake kama first lady jameni? Najua huyo ni wa maana sana. Unajua kupea binti mrembo kama yeye, unajua sometimes ya kimpia unajua kuna ile inakuwa poa yani ukimappreciate ya. Sawa, hapa kwa messages nimeona mambo yako clean. Tuingie pale WhatsApp sasa, ndo mambo yanaingia. Nakwambia mimi nasafisha baada mimi kuachwa. Unajua mimi niliachwa. Sasa lazima tuweze ku make sure hakuna mtu anacheza mtu. Oh, yeah. Twende kazi. Hapa kwa WhatsApp sasa. Naona kuna group hapa mnajiita friend zone. Unakuanga kwa hiyo group? Kwa friend. Friend zone. Oh, pana skangi kwa hiyo. Kwangi hapo. Tutaingia ndani tu tujue nini wanarushiana mistari huku ama inakuanga namna gani. Sasa hapa tuna typing tu I love you. Hey.
Tunataipingi tu I love you. Alafu tuwana ni ngapi zinajile. Maana namba yako hata ijaseviwa hapa jameni. Walai imese. Oh, okay. Hey, hey. It's about to go down. Nia kama nisibus. Ay, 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 ay. Wacha kutatemea kabana. Mini kwa fresh. Aya. Hii WhatsApp yako pia I load bwana. Umedelete vitu zingine? Iko sawa, iko sawa. Mbona ileti kabisa? Ah, inaleta tu, inapeleka pole pole. Mhm. Peleka pole pole. Aya. Ya. Acha tu ni peleke fanya umesema. Kuna demo hapa anaitwa Suzi. Ya, namjua. Namjua, unajua Suzi? Mhm. Namjua? Ni nani kwako? Ni au ni watu wa safe, safe. Okay. Acha kwanza tuachane na hiyo kukujiju. Nimeona kitu hapo. Acha kwanza tuachane na hiyo tuigie chini kidogo. Tuigie chini kidogo. It's about to go down, jameni. Na niliwaambia jameni kwamba kama mnashuku kuna kitu, mngesema. Kuna namba fulani hapa imeseviwa LXS 2541123. Unaijua? Oh, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Unaijua? Aha. Uh-huh. Mm-hmm. Ni mbona unacheka kama kuna siku umewashika? Ndio. Kabla tuende nikuta. Nikuta. Unamjua nikuta? Hebu. Nikuta. Ah, oh, yeah, yeah. Maybe alikuwa na appreciate nikuta. Mhm. Nikuta ametumiwa emoji ya love pale na mshikaji wa kwako. Bara alikuwa atumia unajua yeye ni artist so lazima kuwe na admirers nje like the way mimi pia naweza kuwa na admirers. So aliyepost na kama nini. Unamtetea sana? Si ati namtetea. Unajua kitu yenye niko nayo. Eh, unajua mali uko nayo ni safi. Mali ambayo huwezi kukuchiti. Huwezi. Back to Suzi. Umesema unamjua? Ni mtu wa? Yaani video vixen sana ni mtu wa Cypress Seb. Eh? Kuna Suzi wengi. Kuna Suzi wengi. Sasa huyu hapa? Huyu hapa? Niseme nisiseme. Watu wangu niseme nisiseme. Sema acha kunipea stress. Niseme nisiseme. Kaka niseme ama tumalizie hapo. Suzi. Sidhani kama kutani kitu mbaya hapo. Hapa kamenuka. Sema kamenuka. Kamenuka. Kwa nini bora nataka nikaina pressure? Haya, amemtext hapa. Jana mlikuwa wapi? Jana tulikuwa kwa nyumba, but alikuwa ametoka kiasi. Alikuwa ametoka kiasi. Wow, it is about to go down. Sasa jana kuna message hapa Suzi amemtumia. Ati Suzi ex wake. Suzi amemtumia message. Uh-huh. Akisema it was short and sweet. Like really sweet. Sisi na uniezi niangalia. Sweetie. Hakuna kitu kama hiyo. Maybe ni vitu za like umeona text kama hiyo. Wewe si umeona wewe jisomee mwenyewe. Jisomee mwenyewe. Amemwambia aje? Like serious unaweza ongea na ex wako bado. Sweetie. Kuambia mtu hivyo haimaanishi nini? Si tulishinda naye jana. Wapi babe surely. Nadhani nakupenda unaweza nifanye hivyo. Babe. Nakupenda hata mimi sana. Sijana tumeshinda nawe kwa nyumba siku mzima. Maybe ali text kama siko na hiyo text ama maybe. Unafanya na venye unakuwa na hasira zenye zinakuangaza ufarano na reply. Ngoja. Eh? No ka reply surely. Bro jitetea labda. Babe, unajua sometimes ku reply mtu si mbaya. Haimaanishi kitu. What matters mimi nakupenda. Lakini bro hapo amekwambia it was short and sweet na wewe ukacheka hapo ukasema indeed. Ah, kwa hivyo ni kwangu unalini na yeye. Ngoja kidogo. Bro unajua hapo unafaa kutetea mtu bana. Si unaelewa tu. Siwezi kutetea mimi. Unajua mimi nasafisha streets. Mimi na hivyo shuali. Naweza fanya aje hivyo.
Hapana, kwani mimi ndo sinanga ex. Mimi sinanga ex. Babe, si. Sinanga ex. Sinanga ex. Sinanga ex, unaniambia kwa mambo ya nini hapa? Shwali. Ndio. Mwambie tu kweli. Babe, acha. Acha ni kuambia ukweli. Wewe utashikana. Acha ni kuambia ukweli. Alini text, nikaona. Alafu narudi unanini wewe? Kwenda huko. Shwali. Babe. Shwali. Seriously. Naweza textiana na yeye. Si hivyo. Walai leo na hama nayo. Azi. Kuja kae na wewe. Bibi wewe ndo napenda. Utakuwa na yeye. Huyo ni ex. Babe. Sorry bro. Na hizi vitu mazoea nafaa kutetea mtu. Si kuharibu. Sasa unakuja bado na jengo na pomoa kabisa. Mimi. Yo si. Mimi, hey bro, cheki. Tunaweza ongea tu solve. Njoo. Njoo. Kuna. Nimeachiwa hadi simu ambayo anazidi kuwa magumu hapa mazee. Streets ninawaambianga kila siku streets haziko sawa. Kabla useme mtu ni wako, kabla mwanze kuishi na msee, mazee maintain kwanza, jua wewe mtu ni nani mnaishi naye. It has gone down. Wewe niliwaambia. Watu bado wanadanganyana. Continue to follow us katika episode zingine ili tuweze kukuletea mengine sana tena sana. Au sio mtu wangu wa nguvu? Usibanduke. Manake pale hapa ndani ya Kakaja TV tunapiga kikweli na pale tunakuletea story moja amazing tena sana. Cameraman. Simu tutapeleka wapi? Simu tumeachiwa. Simu tumeachiwa ameenda kabisa yani. Watoto wameenda kabisa.